Yo. Ni aje? Poa poa. Uko poa? Eh, nani aje leo umekuja hivi mapema? Nduka hivi kwa surprise yako angalia. Kwa sure? Eh. Hakuna question hata hivi. Ah, si. Babe, sikupimi. Sawa. Surprise. Hizi nini hizi? Hizi ni chain. Zi. Hizi ni zile manyororo za madogi zile. Ah. Ah, hii si surprise buda. Achana nayo. Hii achia madogi. Sasa nimebai. Unajua nimebai donga hapa. Nimebai domos. Ah ah. Ah. Sawa, penduka basi niko na nyingine. Sure. Eh, hey, hii ni ukweli. Hii ni legit. Ah, penduka. Surprise. Guys. Samburuna ina machini tena. Sina kupatia pete. Eh. Misi bibi harusi. Sasa nimekuta tu ya nini ya friendship at least. Hapana mio staki. Hizi pete achana nazo. Hizi zinakuanga zile sijui zimetengenezwa wapi hizo. Ah ah. Sawa baba. Penduka basi ni. Hapana mimi sipenduki. Ya mwisho basi. Hapana. Mimi utapenda. Wewe unapenda kunisumbua tu penduka penduka na kuna kitu important hapa. Si penduka sahi ya mwisho hii ni kali. Ina jo utaipenda. Ha. Ina jo utailao. Mimi si kwote naona niletea zangu. Surprise, penduka. Surprise. Yay! Ya tena ugomba kushika. Hizi ni nini? Maua. Ah ah, mimi si nyuki. Si. Hizo ni nini sasa umeleta? Hizo ni maua nimekubaia. Hizo vitu ni zile za manyuki bana. Sasa unataka nini sasa? Nakwambia ukitaka kunipatia surprise poa, nipeleke kwa kibanda sikia demoni baye ugali na omena. Kiena baya sana ni ugali. Wei shie, hizo si surprise. Tukufundishe hizi vitu mpaka lini wewe?